Na kama ulivyotaja pale, kaunti ya Nyeri si tofauti sana na maeneo mengine huku nchini, wale ambao ni vijana wakitokea kwa wingi hapa katika Whispers Park ni katika kaunti ya Nyeri, wakiandamana dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024 2025. Na kwa sababu wengi wamefika hapa, nataka nizungumze na wachache ambao wamefika. Ndugu, nataka uanze kwa jina, utuambie unaitwa nani, kwa nini umetokea kuandamana? Naitwa Papa Thumbi, nimetokea juu ya the finance bill. We are rejecting the finance bill because it is too high, it is in finya wa mama boga wenye disema ndio wanatetewa. Asanteni sana. Na ni nini iko kwa hii mswada ambayo inakufanya wewe utokee kuandamana? Mimi yangu ni students, university students. The model that is being used, it is not fitting for the students. Thank you. Na asante, nizungumze na huyu ndugu tukitembea. Kwa majina unaitwa nani? Mbona umetokea kuandamana? Asante sana. Kwa majina naitwa Karani Munene, nimetokea ili kupigana na huu mswada na kuwauliza wabunge wetu wasipitishe mswada huu. Kwa nini? Ni nini ambacho kikonya kumswada kimekufanya utokee? Nataka kusema kuwa huwezi kuwa haujamlisha ng'ombe na uende kumkamua. Ukiangalia mswada huu unaegemea kuwa ati unaondoa tax zingine, unaongeza zingine. Huwezi kuwa ukiongeza bei ya mafuta na unasema kuwa umeondoa tax zingine. Kuongeza bei ya mafuta ni kusema kuwa hata vitu vingine vitaongezeka. Na asante, nizungumze na huyu kwa majina unaitwa nani tukitembea? Kwa nini umetokea kuandamana kama kijana na unapania kuachieve nini na maandamano? Sisi tunataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza kwamba taxes mna impose, you are even imposing an ejaculation. We as comrades, we are gathered here to defend and to promote our rights as a generation. Sisi kama Gen Z tumesema ya kwamba tumekataa taxes ambazo zina impose na ambazo zinaumiza sisi na wazazi wetu. Sisi tuko hapa kutetea wenzetu ambao wako shule na wengine wetu wengi ambao tumeweza kufika hapa na tunaweza kuonekana hapa. Na hii kuwe ni ishara kwa wabunge wetu waweze kuangusha hiyo bill kabisa kabisa. Reject finance bill. Asante, nizungumze na huyu ambaye ameongoza, maandamano haya. Jina unaitwa nani na kwa nini mmetokea? Asante sana. Kwa majina naitwa John Wamboi Kemunya, ama ukipenda jina langu la utani ni Zuena. Leo kama Wakenya ambao tunahusika katika mambo yote na utendakazi wote kwa hii nchi, tumeandamana sisi wote kama all concerned residents of Nyeri County and also in Kenya. Na hapa mbele yenu tunasema reject this finance bill. We have elected people, wale ambao waliochaguliwa kuja kuturepresent kule constituency, na ndio wale wamekaa kule bungeni. We are not forgetting even the women representative, Honorable Mokawa nini, Mokami. Tunasema ya kwamba go and represent our interests as the youth. Don't represent your interests. Tuna uchungu sana ya kwamba sisi ambao vijana wadogo katika kaunti ya Nyeri tuna mashida mengi tunayopitia sasa hivi, hatujamaliza mashule zetu. The education system right now is already corrupted. Ishakuwa corrupted. Na tena tunaongea katika upande wa afya. We want back the NHIF fully and functional. We don't want that shift. We want Linda Mama back. That has been the backbone of Tulia, Tulia. Comrades power. Comrades power. We are saying this. They put those walieka hizo taxes zenye walieka pale wakaziondoa. Those were decoys. Sawa sawa. Those were decoys that were given there. We don't want the decoys. Na tunaongea ya kwamba all the sections from section 2 on income tax to the end of the section. We want it scrapped. It is manipulative. It is impunity. Hamuangalie jasho ya ule Mkenya. Sasa hivi uhuru wangu and even my inheritance. We are going to start listening our own inheritance. Our own lands zenye tulipiga na jasho yetu. We are saying reject, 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 reject. Naam, Zuena, Zuena, kuna mswada wa mwaka 2023 mwa 2024. Ule mswada pia mlikuwa mnasema umewafinya. Huu umeingia kuwafinya zaidi kwa yale ambayo mnasema. Ujumbe kwa wabunge wakienda kujadili mswada huu bungeni. Sasa iko hivi. We know we are going, tunajua this fiscal year, this is the finance bill that is being tabled, that is going to be voted and passed. The fiscal year 2024-2025. Hii ni jambo ambalo tunatuma ujumbe kwa wabunge wetu katika Nyeri County. Na tunasema ya kwamba we are already a suffering nation. We are already a suffering county. The allocation of money in the budget is not even enough. You are reducing the budgets. Nyinyi ndio mnafahamu kwa meketi kule chini mnatutetea. Asking for more allocation of money to the counties and even to the different sectors and even the ministries. Lakini nyinyi ndio mnaenda kule
kugombea katika tumbo zenu zisizo zile hazishibi ndio mnaenda kule kubobea at you want that tax imposed on us Kenyans who already suffering. Why do you want to tax the parts? 16% VAT charge on parts. Let me ask you, if you are going to give brands that are in Kenya that produce nini wana manufacture parts in Kenya, niko na swali, at least 3%, the rest is imported. We have preferences on parts that you want, the qualities that you want. Let me tell you, menstruating is not a choice, it is a must. Sex is a choice. We want to know, why is it in Kenya, a developing country, that you are not having tax free parts? And now my question is, yes, we want them tax. It's on the level. Asante Rashid, ni hawa ni wa, na, wa hawa ni wa, wa ni vijana kutoka kaunti ya Nyeri ambao wanaendelea kuandamana na kutoa zile grievances zao kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024 2025. Wataendelea kuwasikiza tujue watakaokuwa anasema wakati watakuwa wanatoa taarifa yao rasmi. Kwako Rashid. Naam, shukran sana. Kama Umwangi ametueleza mengi, lakini pia ukiangalia katika baadhi ya picha katika kaunti ya Nakuru, wananchi pia vile vile wameweza kujitokeza wakiwa wana mabango ambayo yanaonesha yale ambayo yanawafanya kwamba waende barabara bado tuko Nyeri, alafu baadaye itakuwa nakupa picha za Nakuru. Lakini ndio wakazi wa Nyeri wamezungumza kutoka kwa hisia zao sana sana kuhusiana kile ambacho kinaendelea, mtazamaji. Na pia vile vile mbali na hayo ambayo yanaendelea, nafikiri kwamba Nakuru Nakuru hali ndio kama hiyo katika runinga, watu wakizungumzia, wakionyesha ghadhabu yao kuhusiana na kile ambacho kiko ndani ya mswada wa fedha mwaka 2024, na kiwa wanafanya hivi kizingatiwa kwamba katika siku ya leo bunge letu la kitaifa litakuwa na kazi muhimu sana, ambao wananchi wao wanaamini kwamba bunge litakuwa limeweza kuwasikiza baada ya siku hizo tatu za kuandamana Nyeri. Hali kadhalika ni hivyo, kumbuka kwamba yalipoanza maandamano kile ambacho kilifanyika ni kwamba baada ya rais kukutana na wabunge waliyazungumza, na baadaye wakazungumza baadhi ya vipengee vilikuwa pale ndani kwamba vimeweza kuondolewa, wakiwa na imani kwamba taarifa zile zingetuliza labda makali, ama taarifa zile zingeonesha kwamba serikali inasikiza wa Kenya, lakini wa Kenya wakasema hawajasikizwa. Kusikiza kwao ni kwamba uno mswada wa fedha mwaka 2024 ukae pembeni kwa sasa. Nafikiri ni swala ambalo wamelishikilia kwa kina, na ndio ujumbe ambao wanasema reject, hawataki upigwe msasa. Hali ni kama hivyo sehemu tofauti tofauti, na itakuwa bado tunaendelea maeneo mengi tu katika siku ya leo kukupa hali halisi ya jinsi mambo yalivyo, wananchi wakijitokeza asubuhi na mapema wakitaka serikali yao iwasikilize. Kumbuka kuna mambo mawili muhimu sana katika serikali, ambapo ni uwakilishi, kwamba viongozi ambao wanachaguliwa wanapaswa waende wakawakilishe wa Kenya, na wanapowakilisha wa Kenya watakana wawatumikie wa Kenya. Ni maneno hayo mawili ndio yamewafanya wa Kenya waje barabarani. Kwanza wanauliza wale ambao wamewapa wakawakilishe, je, mnawakilisha kwa mujibu ya yale ambao wanataka wa Kenya, ama mnatuwakilisha kwa mujibu ya yale ambao mnataka nyinyi? Alafu ya pili, je, mnatutumikia sisi ama sisi tunawatumikia nyinyi? Ni maneno ambayo kwa kweli tuna imani kwamba baadaye labda huenda yakazaa matunda katika siku hii ya leo. Lakini tumeenda maeneo ya Kisumu.